waku. Wajani wachapiyo story ya uwe jamaa. Uwe jamaa alikuwa mlevi sana. So akakunywa, akaenda akaanza kuvita, kuvuruga nini huko. Akaanza kuvuruga, anaenda kuvuruga sijui nini huko. Kuanza kuvuruga, we. Sikampuni kamutaminate. Akaanza kuwa nini, kukunywa sana zaidi. Nikakuwa sasa huyu jamaa apelekwe mpaka airport nini ya apelekwe mtaa. Jamaa kupelekwa mtaa. Aiyaiyaiya. Kuingizwa tu kwa ndege. Akaitisha pombe. Watu wamekaa na yao anawaambia waitishe pombe apewe. Unaona? Akakunywa akaanza kuleta fujo kwa ndege. We. Sijui akaanza kusema ati anataka kuruka, ajiue. Nasikia alishikangwa akafungwa na kamba. Akafungwa na kamba huko akafungwa. Usiwahi cheza na nini na mambo ya ujinga nini kutishia watu kwanza huko juu. Unajua watu ukiwatishia wanastuka wanashindwa fomu ni gani? Jamaa kufika mtaa alikuta akitoka tu kwa ndege hivi. Polisi wamemgoja hapo nje. Usicheze ujinga kwa fright mtu wangu. Kwanza una risk matu, ati maisha ya watu ati utaruka. Unaruka nini? Ati anataka ku exit kwa zile milango unaambiango na nini? Na cabin crew. We alifinywa. Alifinywa vibaya sana. Anyway, alifungwa miezi 6 na akaachiliwa. Pombe yote ikaisha. Sasa sijui jamaa kama anakunywanga ama bado aliacha pombe wakuu. Pombe inataka kipimo. Kama uwezi pima, wachana nayo. Kaa kama sisi mapasta. Ikae. Kwani lazima ukunywe?